Naam, mtazamaji ni kwambie tu kwamba bado tunaizungumzia Mkalama hapa mkoani Singida. Ni wilaya ambayo inakwenda kupata jengo la ofisi ya mkuu wa wilaya jipya kabisa ambayo limejengwa na wakala wa majengo Tanzania TBA. Pamoja na ujenzi huu ni kwambie tu kwamba hii ni ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inataka kuboresha upatikanaji wa huduma za kiserikali kwa wananchi wake. Tunaye hapa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Mkalama ambaye atakwenda kutuambia kuhusiana na faraja hii, furaha hii ya wana Mkalama kuhusiana na ujio wa jengo hili la mkuu wa wilaya. Karibu sana. Ninaitwa Munira George Nkango, katibu siasa na uenezi wa wilaya yetu hii pendwa kabisa ya Mkalama, ambao kwanza kabisa nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwaamini watu wa TBA kutuletea majengo mazuri yamesimama kusema ukweli. Na nimkaribishe sana Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama kiranja msemaji, kwa siku ya kesho atatupa jengo hili pendwa, na sisi kama wana Mkalama litatutambulisha vyema. Lakini tunaona kabisa wanachama sisi tunakuja na kifua mbele, kwa sababu mwenyekiti wetu wa chama ni rais, na yeye mwenyewe Waziri Mkuu anakuwa naye ni mjumbe wa kamati kuu tendaji ya Chama cha Mapinduzi. Sasa tunaiona the way ilani inavyoendelea kutekelezwa, hasa kwa sisi watu wa Mkalama, tukizingatia kifungu cha 122 au unasemaje? Hapo safi. Tumkaribishe sana Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa siku ya kesho. Sisi wana Mkalama tupo, na sisi mama tunasema kazi iendelee. Okay.